Karibu Wealth and Lucky Links Tanzania. Karibu sehemu ya pili katika kujifunza masuala mbalimbali yanayoihusu pete ya Pishu Rings. Pete ambayo tulijifunza sehemu ya kwanza asili yake, na tukajifunza kwamba pete ya Pishu ni mnyama mwenye nguvu zaidi ambaye yupo katika utamaduni wa watu wa China, na ni mnyama ambaye anaaminika kutumiwa katika safari za watu mbalimbali duniani kwenye safari zao za mafanikio, hususan watu wa China. Karibu sana sehemu ya pili ambapo tutagusia faida kubwa za pete ya Pishu Rings kwa mvaaji wake ambazo automatically atazipata mara baada ya kuwa ameinunua au ameipata. Na tunapozungumzia kuinunua, hatumaanishi lazima ununue kwetu. Unaweza ukanunua mahali popote pale, swala tu uwe na uhakika kwamba unanunua pete ya Pishu ambayo ni original, kwa sababu changamoto kubwa sana ambayo ipo, watu wengi sana wananunua pete ya Pishu ambayo ni fake, na hivyo hawapati matokeo na wanakuwa wamepoteza fedha zao. Na kwa njia hiyo, na ndio maana sisi as Wealth and Lucky Links tunawaletea pete ya Pishu ambayo ni original na unaipata Tanzania. Pasi kukupotezea muda, karibu sana tuweze kuzitizama faida kubwa 4 za pete ya Pishu Rings kwa mvaaji wake. Yaani kwa yule mtu atakaye kuwa amenunua pete ya Pishu Rings itakuwa na faida gani, au wewe unavyonunua pete ya Pishu Rings unategemea kupata faida gani kutoka kwenye pete ya Pishu Rings, ama hizi ni faida ambazo utazipata mara baada ya kuwa umenunua pete ya Pishu Rings. Faida kubwa ya kwanza, pete ya Pishu Rings ina asili ya kuvuta bahati. Ina asili ya kuvuta bahati katika mazingira ya aina yoyote ambayo mtu anakuwa yupo. Kwa mfano, wewe ni driver, unasafiri na unakutana na watu mbalimbali. Hasa unapokutana na wale watu mbalimbali, basi wanakuwa mara nyingi wanakupa ushirika ambao unakuwezesha wewe kufanikiwa kwenye mipango yako. Tuweke mfano mwingine, wewe ni mfanyakazi katika kampuni fulani, labda unaongoza wafanyakazi wengine chini yako. Let's say wewe ni manager ama team leader, unawaongoza wenzako ambao wako chini yako. Pete ya Pishu Rings itakusaidia kwa namna gani? Kwanza kuhakikisha wale watu ambao unafanya nao kazi, wao kuhakikisha nakupa ushirikiano. Lakini pili, wale watu ambao unafanya nao kazi kukuamini wewe na kufanyia kazi yale ambayo mnakuwa mnakubaliana. Lakini vile vile itakusaidia sana mwajili ama watu au mamlaka ambazo ziko juu yako. Kwa mfano manager, unakuwa na mkurugenzi juu yako labda, kwa mkurugenzi anakuwa anakuamini, anakutrust. Kwa maana mnapokuwa mmeweka mipango yenu kwamba bwana utafanya hiki, utafanya hiki, basi yeye anakuamini kwa kiwango kikubwa, na ili mipango wakati unaenda kufanya kazi inakuwa inafanikiwa kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana. Kwa hivyo inakuwa ni fursa kwako kuweza kukua, kwa sababu unakuwa unafanya kitu ambacho kinakuwa na uhakika wa matokeo. Lakini vile vile tunavyozungumzia kuvuta bahati, wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara na unashirikiana na watu mbalimbali. Sasa inafanyaje? Inakuwezesha kuwa karibu na watu ambao watakusaidia kumove forward kwenye biashara zako na vitu vingine. Kwa hiyo ni pete ambayo inafanya kazi katika mazingira hayo. Hiyo ni mifano michache sana kwenye eneo la lucky ama bahati. Sasa eneo la pili ni eneo ama faida ya pili ni faida ya kumwezesha mvaaji kukua kiuchumi. Tunapozungumzia lengo namba 1 ambalo ni bahati, automatic kama binadamu yote na malengo au kuna jambo fulani unalipambania, wale watu ambao utakao unakutana nao wanakuja kukamilisha ili wewe uweze kufanikiwa kwenye lile lengo lako. Kwa kama wewe unafanya biashara, basi mipango yako kupitia biashara yako itakuwa inafanikiwa, na pindi inapofanikiwa automatic fedha yanakuwa ni matokeo. Fedha yanakuwa ni matokeo ambao ni utajiri. Sasa yanakuwa ni matokeo, kwa maana kwa lugha rahisi, unapo
attract bahati zinakuwa karibu yako zaidi, ndivyo unakuwa na nafasi ya kutengeneza fedha nyingi zaidi, kwa sababu watu wanapokuwa wana engage na wewe wanakuwa tayari kukupa ushirikiano ambao utakuwezesha wewe kutengeneza kipato na kuweza kufikia malengo yako kiuchumi. Lakini vile vile tuweke mfano mwingine mdogo tu. Let's say tuzungumze kwamba tunapozungumzia swala la kuvuta mafanikio kiuchumi, wewe ni dalali. Wewe ni dalali na umevaa pete ya pishu, inakuwa kwanza inakuwezesha kushirikiana ama madalali wenzako kushirikiana na wewe na wadau wengine ambao unategemea kufanya nao kazi kushirikiana na wewe. Hasa unaposhirikiana nao, automatic zile kazi unazokuwa unazipata ni lazima zikamilike. Ni lazima zikamilike. Kwa maana mnapokwenda kwenye negotiation, mnafanya mazungumzo na biashara zinafanyaje? Zinafanikiwa. Biashara zinapofanikiwa mara kwa mara, automatic unajikuta unatengeneza kipato cha kutosha ambacho kinakuwa kinakutosha mahitaji yako ya kawaida, alafu bado kinakuwa kinabaki. Kwa hivyo automatic baada ya muda fulani unajikuta automatic na umeshakuwa na fedha. Sasa ili tutakuja kulizungumza vizuri sana kwenye masomo yanayofuata, nini hasa kitatokea mpaka unakuwa na uwezo wa kukua kiuchumi. Nini hasa kitatokea? Kuna siri kubwa sana iko hapo, ambayo ni nguvu ya pekee ambayo hii pete ya pishu iko nayo. Yani unavyokuwa umeivaa, kuna nguvu ambayo unaipokea na unaona kabisa, sio kwamba labda unahadisiwa. Unaona kabisa kwamba kuna energy fulani unaipokea, na hiyo energy itakusaidia sana kuweza kugrow kiuchumi. Lakini sehemu ya tatu au faida ya tatu ya kuvaa pete ya pishu rings, inakusaidia kwenye masuala ya protection. Tunapozungumza protection, tunaongelea ulinzi, na ulinzi tunaozungumzia hapa ni ulinzi dhidi ya mambo yanayoonekana na ulinzi dhidi ya mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, mambo yanayoonekana, kuna watu wawili watatu wako mahali fulani wanapanga mipango yao dhidi yako, au mipango sio mizuri dhidi yako. Pete ya pishu rings itakufanyia protection, na mwisho wa siku wale watu wanaweza kairisha na wasitekeleze ile mipango yao ambao walikuwa wanafanya, wanairatibu. Lakini vile vile kwenye masuala ya ushirikina inafanya vizuri sana. Kwa mfano mimi binafsi, kuna wakati nilikuwa na changamoto moja. Nilikuwa kwanza silali usiku, na nikilala ni lazima niwe nalala yale maluelue, labda let's say nakimbizwa na simba, au si naanguka kwenye maporomoko, au nafanya nini, nakimbizwa na nyoka. Yani silali ule usingizi ulionyooka. Na kuna wakati nilikuwa nikilala naweza nikajikuta usiku nimegeuka, miguu imekuwa kichwani, kichwa kimekuwa miguuni. Na kuna wakati mwingine naweza nikaamka nikiwa niko na jasho sana. Lakini toka nimeanza kuitumia pete ya pishu rings, binafsi sijapata na changamoto za aina hiyo, na niko salama kabisa, sina shida yoyote. Kwa hiyo inafanya protection dhidi ya mambo yanayoonekana. Kwa masuala yote ambayo ni ya mabaya, yanakuwa sio rahisi kukufikia, sio rahisi kabisa. Hata ile mikakati ambayo mtu asiwe anaweka njama zao, sio kudhuru, sio kuondoe kwenye majukumu yako, sio kuharibie, sio kufanyaje, haitafanikiwa, kwa sababu pete ya pishu rings kazi yake kubwa, tumezungumzia pale mwanzoni, faida ya kwanza ni kuvuta bahati. Inapovuta bahati, ina maana inakuwezesha wewe kuwa social na kushirikiana vizuri na watu wengine. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa na roho mbaya, anafikiri kufanyia jambo baya, lakini katika wale watu ambao mnashirikiana, kuna mtu anakuwa na roho nzuri, hapendi kabisa upande na jambo baya. Kwa mwisho wa siku unakuta kuna wakati anakuja na kushirikisha kwamba bwana, kuna mpango moja mitatu anataka kukuangusha, au kuna hiki moja mitatu. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba okay, kumbe kuna jambo fulani linaendelea, na hapo inakuwa inafanya protection. Kwa hiyo ile jambo lote au mkakati wote ambao ni mbaya hauwezi kukufikia kirahisi. Mtu anataka kuangusha kiuchumi, sio afanyeje, aharibu fedha, sio afanyeje, hawezi kuharibu fedha, kwa sababu pete ya pishu rings itafanya protection dhidi yako. Faida ya mwisho ni faida namba 4, faida ambayo inakupa power, inakupa mamlaka. Inakupa power, inakupa mamlaka. Inakupaje power, inakupaje mamlaka? Pete ya pishu rings once unapokuwa umevaa, inakuwezesha watu kukusikiliza kwa umakini
lakini pili kuthamini kile ambacho nakizungumza. Na hii inaenda hadi kwenye mazungumzo ambayo labda mnafanya mazungumzo na mtu fulani ya biashara. Yule mtu anatunza yale makubaliano mliokuwa mmeyafanya na anayapa nguvu. Kwa maana hiyo, kama mlikubaliana bwana, kesho tuonane, basi atajitahidi huyo mtu kuhakikisha kesho mnafanyaje, mnazungumza na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo pete ya Pishu Rings inakupa nguvu, na kama wewe ni kiongozi ambaye labda unaongoza watu au unafanya kazi na watu, basi inakuwezesha pia kwenye utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku kama kiongozi, basi unakuwa ni mtu mwenye mamlaka. Na unapokuwa umezungumza jambo, mmepanga jambo na timu, mmezungumza jambo na watu ambao unafanya nao kazi, wale watu wanakuwa wanalitekeleza, wanafanya kazi vizuri, wanajituma na vitu vingine. Hawezi kwenda tofauti na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu pete ya Pishu Rings inakuwa imekupa hiyo nguvu ambayo unapozungumza na mtu anakuwa ana care, anasikiliza vizuri na vitu vingine, na hivyo mambo yanakuwa vizuri. Lakini vile vile kwa wale ambao let's say mnafanya kazi, mpo kwenye kikundi fulani, mnaweza mkajadili kwa watu 10. Kila mtu atatoa mchango, kila mtu ataongea, lakini mwisho wa siku unakuta wanakuja kufanya maamuzi, bwana, tunahitaji tupate mwenyekiti sasa wa kikundi, lakini unakuta wanakupa wewe hiyo nafasi ya mwenyekiti. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno unayozungumza yanaonekana ni maneno yenye nguvu, yana maana, yana sense, na yanaonekana yataleta maslahi kwa kikundi chenu. Kwa maana ukuta watu wanakuwa na imani na wewe, wanakutrust, wanakuwa wanafanya vitu ya tofauti. Hizo ni faida kubwa 4 ambazo atazipata mvaaji wa pete ya Pishu Rings. Kwa maana once unapokuwa umevaa pete ya Pishu Rings, itakuwezesha kwanza attract luck, yani kuvuta bahati. Bahati zinakuwa upande wako, mambo mazuri yenye baraka yanakuwa upande wako, mafanikio yanakuwa upande wako, watu wazuri, watu wenye nafasi fulani za kukufanya upige hatua kwenye maisha wanakuwa upande wako. Pili, kukua kiuchumi, wealth inakuwezesha kukua kabisa kiuchumi, na hii nitakuja kuielezea vizuri sana katika somo litakalofuata. Inawezaje kukusaidia kukua kiuchumi? Kitu gani kinatokea hasa hadi kusaidia kukua kiuchumi? Kwa sababu watu wengi haiwezekani. Exactly, ni uko sahihi, unaamini nini? Lakini once ukijaribu kaivaa pete ya Pishu, kwanza kile kitendo cha kuivaa tu, kuiweka mkononi mwako, ile hali itakayotokea pale utajua kwamba kumbe hii pete ina nguvu na ina energy hii ya kuleta hayo mabadiliko yote. Lakini faida namba 3 ni protection, ulinzi. Hakuna mtu atafanya kitu tofauti na makubaliano yenu. Itakuprotect, na mtu anapokuwa anataka afanye tofauti, basi inakuprotect. Mwisho kabisa itakupa power. Na ukizitizama, kwa kumalizia kabisa, ukizitizama hizi faida 4 kwa mvaaji wa pete ya Pishu, unakuta zinategemeana. Sasa zinategemeana, kwa mfano unakuwa na bahati. Ukisha kuwa na bahati ya kushirikiana na watu, automatic watu wanakupa mafanikio, kwa sababu mwisho wa siku ili uweze kupata mafanikio lazima uwe na jambo ambalo unalifanya unalitoa kwa watu wengine, na nafikiri tutakuja kulizungumzia hili vizuri sana katika session itakayofuata. Ukisha kuwa na uchumi, automatic inakupa protection, inakupa ulinzi dhidi ya maadui wanaonekana na wasionekana. Lakini mwisho wa siku inakupa power. Mwisho wa siku unajua fedha inahitaji kupe power, na ndio maana ukuta mtu anavyokuwa na hela anakuwa amechangamka, anakuwa na nuru, anakuwa very powerful. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa ni ulinzi, pesa ni kinga. Kwa maana kama pesa ni ulinzi, pesa ni kinga, unapokuwa na pesa basi unakuwa uko vizuri sana. Pete ya Pishu Rings pia itaongeza ulinzi maradufu na unakuwa uko salama kabisa. Kama una swali usiache kuweka kwenye eneo la maoni, na kama una jambo hujalielewa vizuri uliza vile vile. Lakini vile vile tunasisitiza sana, kwa sababu pete ya Pishu Rings ni global rings, yani ni pete ambayo inafahamika duniani. Kwa hiyo unaweza ukatoka hapo ukaenda Google ukaandika about Pishu na ukaweza kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu pete ya Pishu. Lakini unaweza ukaenda YouTube ukaandika Pishu na ukaweza kujifunza mambo mengi kuhusu pete ya Pishu. Lakini kubwa zaidi
hizi audio tunaziandaa kwa sababu watu wana changamoto ya kusikiliza Kiingereza na kusoma Kiingereza. Kama ndivyo, tumeweka hii audio ili iweze kuwasaidia kuelewa kirahisi kuhusu pete ya pishu. Somo litakalofuata ni lile somo, ni nini hasa, ni nguvu gani hasa utakayoipata mara baada ya kuivaa pete ya pishu rings, nguvu itakayopelekea uweze kukua zaidi kiuchumi. Kinatokea nini hasa hadi wakaweza kukua kiuchumi? Tutakuja kufundisha sehemu ya 3 ya somo hili kuhusu pete ya pishu rings. Karibuni sana Wealth and Lucky Links, na kama bado hujasubscribe, hakikisha na subscribe kwa sababu zinapotoka video zingine unakuwa mtu wa kwanza kujifunza zaidi kuhusu pete ya pishu rings na pete zingine ambazo tunaendelea kuzifanyia utafiti na tutazileta kwa sababu watu wanazivaa na watu wanazitaka. Karibu sana.